Unaangalia Boss TV. Uhakika zaidi. Niwahimize wafanyakazi wa umma wote wawe waadilifu. Tumeisikia ripoti iliyotolewa juzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, inaonyesha kwamba bado kuna ubadhirifu mkubwa. Na mimi nataka niwahakikishie Wazanzibari, tutazungumza zaidi, lakini kwa leo niseme serikali itachukua hatua madhubuti za kuhakikisha kwamba tunadhibiti ubadhirifu katika utumishi wa umma. Mimi nafarijika sana nikisikia sote tunazungumza lugha moja ya kuhimiza amani. Amani, amani, amani. Bila amani mambo mengine yote yatakuwa hayafanyiki. Si ya kimaendeleo tu, hata ya kiibada hayafanyiki. Tunaona nchi za wenzetu ambako kuna vita, hata misikiti inabomolewa. Kwa hivyo amani ni jambo la kwanza kwa maisha ya binadamu. Nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu na za familia yangu za dhati kwa salamu nyingi sana za rambirambi ambazo tumezipata kutoka kwa watu wa Zanzibar na nje ya Zanzibar, kwa kututakia, kutufariji katika kipindi cha msiba tulioupata. Kwa hivyo kwa niaba ya familia nasema asanteni sana, tunashukuru sana kwa salamu zenu. Aina hii hasa ndio alitakiwa kuwekwa kwa wakati huu wa sasa, na inshallah maendeleo mengi na mambo mengi mimi nayafahamu mengi kheri ambazo mheshimiwa rais anazifanya. Uendelee kumwombea dua Mungu akuhifadhi na amlinde, ili mambo yetu yote Zanzibar hapa yatakaa vizuri na yatafunguka. Kwa al-amru ni'matun min 'indillahi al-kubra. Amani ni neema miongoni mwa neema kubwa za Allah, alati neema ambazo manallahu biha ala ibadi, anawaneneesha Allah waja wake. Na kama tulivyosema kwamba inapopatikana amani, basi watu watakuwa na uwepesi na uwezo wa kufanya ibada. Nikosekana amani, hayo yote yatakuwa imeshirikana. Asalamu Unaangalia Boss TV. Uhakika zaidi.